Guys, karibuni tena kwenye channel yetu ya Luda Mayang. Kwanza kabisa usisahau kusubscribe, kutia comment yako na kulike video hii baada ya kumaliza kuiangalia, na pia ili kupata ufahamu zaidi angalia mpaka mwisho. Leo nitaelezea namna ya ku withdraw zile matured investment ambazo zinaingia katika wallet yako. Ukihitaji ku withdraw matured investment, unaingia kwenye option kama kawaida, unashuka chini. Unaingia kwenye sehemu moja ya imeandikwa investment. Ukiingia kwenye investment pale, kuna option tatu: kuna kuinvest now, kuna kumanage investment na kuna run matured investment. Utaingia kwenye manage investment. Ukisha click manage investment, itakufunguka namna hii. Itafunguka kama hivyo. Yeah. Baada ya kuingia kwenye investment, una click manage investment. Itafunguka hivi. Itaonyesha kiasi ambacho ni invested mpaka sasa. Hivyo itaonyesha interest ambayo umeipata, withdraw ambayo tayari ushatoa. Lakini ile ambayo una withdraw inakuwa kwenye upande wa wallet. Kwa maana hiyo 47,979 ndo ambayo ipo kwenye wallet yako, yani ishakuwa matured. Hizi nyingine bado zinaendelea kurun. Kwa maana hiyo utaingiza hapa kiasi ambacho unataka ku withdraw. In Tanzania shillings, kama wewe ni Mtanzania. Kama ni mtu wa Uganda utajaza pesa in Uganda hivyo. Lakini kama pia ni Mkenya utajaza in KES. Kwa maana hapo utaandika sisi 47. Tuandike 47,979. Tunatoa hela yote kabisa. Umeona? Then ukishamaliza hapo uta click withdraw. Ukisha click withdraw, basi baada ya hapo utapokea notification. Utapokea notification kwamba you have success, you have withdraw cash shillings. Hiyo hapo ndio notification ambayo itakuja. Ukiona notification, basi ujue tayari umeshafanya withdraw, na kwenye wallet yako itasoma zero, lakini pia itaingia kwenye investment withdrawals kwenye list hapa. Na ukitaka kwenye list hapo uone column zote, either unaweza ukarotate screen yako au ukapunguza baadhi ya column kwa kubonyeza column visibility. Then kwa mfano utapunguza transaction ID, unaweza kuipunguza kwa kuklik hapa kwenye column visibility, then click transaction ID. Basi njia nzuri zaidi ni njia ya ku rotate screen kwa transaction ID. Hapo utaona haipo tena, utaona charges ambazo zinakatwa. Umeona 1,729 tu ya kwa sababu ya zile makato ambao kampuni inakatwa. Kwa hiyo unaweza kupunguza sehemu ya charge, una ya kwa net amount unaweza kaona hapo. Baada ya kutoa makato, net amount ndio hiyo, na ndo kiasi ambacho utakipokea. Unaweza kupunguza amount pia ya kupunguza amount pia uta, kwa sababu tume withdraw sasa hivi. Utaona hizi tatu za juu zimeshakuwa approved, 26, 12, 12, lakini moja ambayo ndo tume withdraw sasa hivi 47, tumeona iko pending approval na pesa itaingia muda si mrefu. Kwa maana hiyo nadhani tumeelewana namna ya kuwithdraw matured investment kutoka kwenye